Ah, unajua, kwanza niseme asante sana. Bila wewe ningeathirika sana. Ila ukatumia wanamke wako, ukatumia mapenzi yako, mpaka ukafanikisha mimi jambo langu lile. Nakupenda sana. Ni kweli, unajua kwa nini? Sababu nakupenda sana zaidi ya sana. Na hapa kijijini hakuna mwanamume yote nampenda zaidi yako. Wewe pekee yako ndio kwenye moyo wangu. Okay. Kwa hiyo naweza kufanya chochote kitu chenye. Yes, hello? Hey, Mwakatobe. Haya, niambie ndugu yangu. Una dini? Madini gani hayo? Hebu acha masiara. Almas. Ehe. Ah, okay, sasa tu. Yana thamani gani? Ah, milioni 700. Sasa sikia nikwambie ndugu yangu. Ah, mimi Jumatatu nina uwezekano wa kupata bilioni 1 kwenye shughuli zangu hizi. Ehe. Sasa mimi acha nitakupa milioni 600. Ah, milioni 700 sina. Wewe ifanye hivyo, mimi nikupe milioni 600. Hilo halina shida. Milioni 600 kesho nitakupa. Basi nitunzie, tuwasiliane kuanzia Jumatatu. Ah, poa poa. Niambie mke wangu. Kumbe na biashara hiyo pia unafanya? Ah, ya, hadi kwenye madini. Mimi ni mfanya biashara halisi. Sasa lakini mimi naye ndani hayo madini. Una madini? Eh. Kweli? Ni kweli. Madini gani hayo? Ah, basi mimi wangu mimi hata ninajua madini aina gani. Mimi naye tu ndani nimeweka basi hata sijui madini aina gani. Hem kaalete basi. Asa hivi? Eh. Madini ya thamani ya shilingi milioni 500. Milioni 500. Eh. Okay, basi nikwambie kitu. Huyu jamaa mimi acha ni crush. Alafu pesa itakapotoka Jumatatu mimi nitakupa milioni 700. Wewe usiniambie. Hizo pesa nyingine nitakufungulia duka, utauza vijora, madera. Na utaendeleza biashara, unajua sio kila muda nipige baby naomba tutumie story la pochi sioni vitu vingine kama hivyo vidogo na sio mwenye. Yaani mwanangu, nimefurahi hatani. Leo mimi hapa nina duka langu mwenyewe la kuuza vijola. Maisha sio kwenda kununua. Leo ninauza mimi na wauzia watu. Na sio usijali kwa sio hilo. Mimi nitafanya hivyo. Sasa kesho asubuhi mimi nitaenda namba moja. Uko na mwanaume mpambanaji. Sawa? Sawa baby. Hey mama utaniua. Mama unataka mimi nife? Unataka mimi mama mimi akia Mungu nifukie unizike mama? Eh? Sasa ndio umefanya nini? Mama unafanya vitu gani hivi mama? Hivi mama si mtu mzima? Si una akili timamu? Hivi kwa akili zako hata jaribu kutumia hata akili ndogo mama. Jaribu kutumia hata akili ndogo. Haihitaji akili za darasani darasa 7. Mtu mekutana juice mama. Leo hii unampatia madini? Unampatia hazina yetu? Unampatia almasi mama? Ah, mama umekosea sana. Umekosea sana mama. Wewe unataka mimi nife? Unataka roho yangu mama mimi nife nipotee juu ya uso wa dunia, si ndio? Wewe, hebu naomba nisikilize. Kila siku nakwambia jambo hili, mmoja utaki kunielewa kwa nini? Kwani mtoto ana tatizo gani wewe mtoto wewe? Mtoto aina gani? Mtoto unalala kama mzalo siku ya Jumapili, siku ya mbwa moto. Wewe unatakaje kwani? Na kila siku nishakwambia sitaki uingilie mapenzi yangu na baba yako. Sijakwambia hilo neno? Sasa leo mama, shida iko wapi? Yule ni baba yako. Kwani unapenda kunifuatafuta? Eh? Hauna nihitaji wewe. Mako game mara siyo nini na nini? Mimi ndo maamuzi yangu. Kiangu. Karibu. Mbona kama kuna
tatizo, kuna makelele. Makelele mengi nimesikia. Hamna tatizo, karibu. Lakini hakuna tatizo. Hamna tatizo na yote. Mimi nimetoka kule. Nimeenda kuyacheckia. Kiukweli ni madini kweli. Na thamani ya milioni 500 kweli. Lakini hebu kwanza kaa nayo. Lakini nimepigiwa simu huko kuna kiwanja kinauzwa. Kwa hiyo inabidi nikakicheki. Na kama nitakipenda, Jumatatu pesa yangu itakutoka. Nitaenda kukilipia na kitakuwa kiwanja chetu cha 4. Iko ndo cha 4. Yani mwanangu mimi nafurahi yeye nimepata mwanamume mwenye akili mwenye mawazo yani na amani na tamba kijijini mimi ndo mwanamke kwa dada Deki. Usijali unajua tuna miradi tunataka tuanzishe miradi mingi kwa hiyo lazima tuwe na vitega uchumi vingi. Sawa? Sawa. Vipi dogo? Kuna tatizo gani? Tulia bana. Mama, acha mimi niende basi. Sawa baby. Nakupenda. Nakupenda pia. Angalia. Umevunja uaminifu, kwa baba yako. Kaenda kapima na kaleta jibu. Thamani yake ile ile milioni 500. Shida iko wapi? Kamondo. Wewe mtoto aina gani wewe? Mbona unapenda kunifuatilia? Au kama nilivyosema unanitaka wewe, si ndio? Muangalie sura yake ilivyokuwa mbaya. Sura imejikunya na mtoto ana miaka 200 kumbe ana miaka 25 tu. Nyo! Koma kunifuatilia tena ukome nakwambia. Nikuachie kujua. Niache tu. Bana. Ndio maana nakupenda. Jumatatu leo imekaa tulivu sana unajua. Nadhani muda umeshafika sasa. Inatakiwa saa 7 niwe nimeshafika ofisini. Sasa naona bora nikuache sasa hivi. Nikoroka. Maana inabidi saa 7 niwe nimeshawasili pale kwa ajili ya kusaini mkataba pale niweze kuchukua ile bilioni 1. Sawa mume wangu uje nitakumisi sana. Kweli? Usijali mimi ni wako tu. Nadhani unaelewa hilo. Alafu kuna mafundi watakuja hapa, utawapeleka kwenye kile kiwanja cha yule dada. Kwa ajili ya kufyeka na kukeka sawa. Usiofu mume wangu. Mimi si nipo. Nitasimamia yani vizuri sana yani. Na kwa nini? Sasa mimi acha niondoke. Alafu unaonaje ukanipa ile mjini? Maana mimi kesho mimi naenda mjini hapa. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi nikapeleka kule kwa ajili ya kubadilisha tupate pesa mimi nikakuletea. Alafu yani nikasovu kabisa ile swala. Mungu na akili wewe. Kweli. Subiri karibu. Yaani umelesisha mambo kabisa. Yaani mimi wazo nilikuwa sina kabisa kichwani kwangu. Mwanaume ndio mwanaume mwanaume ni kichwa cha familia. Kweli. Hebu basi nisubiri mama moja. Haya, fanya haraka. Ni haya. Ndio haya. Usijali. Mimi soon tu nitakuwa nimerudi. Na chochote kitakachojiri mimi nitakujulisha. Basi mmekuwa makini. Usijali kuhusu mimi. Sawa. Sawa. Napenda. Napenda pia. Asante. Bye bye. Naya. Kuwa makini. Sawa mume wangu. Sawa. Okay bye. Bye. Mama. Naona umeniita naonekana kuna kitu nataka kujua. Ni kweli mwanangu. Babako amefariki. Ila hajatuacha hivi. Ametuacha na hazina. Na hazina yenyewe mwanangu ni hii hapa. Hii ndo hazina utuachia babako. Mama, we. Si utajiri huu? We. Tunatajirika sisi mama. Umaskini hapa tunauaga kabisa hapa.
Na lingine, kabla babako hajafa, alinitajia bei ya hii mali, milioni 500. Ha? Mama, si utajiri huu? Ha? Tumekuwa matajiri ya kia Mungu. Umasikini tunauaga. Milioni 500. Mama, taratibu, taratibu, 500 wewe. Acha. Wee. Sasa mama ngoja kwanza. Unajua huu ni utajiri sawa. Umeona? Lakini sasa kwa bahati mbaya mimi na wewe hatuna uzoefu wa hivi vitu. Umeona bwana? Na mzoefu wa hivi vitu nalikuwa marembo baba yetu. Baba yangu na shafariki. Sasa si tutafanyaje? Ili tupate hiyo pesa tutaiuza vipi sisi? Mwanangu. Ile mmoja tatizo dogo. Sisi tuna hali kubwa. Kwa hiyo tunaenda kuuza. Tukishapata pesa tunafanya nauli tunaenda mjini tunaenda kuuza. Lakini baba yako alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake anaitwa Mzee Jumbe. Sasa atatusaidia baada tukishauza imali, tukishauza eneo, tukishapata pesa, tunamlipia nauli, tunaenda naye mjini, anaenda kutafutia soko la kuuza imali. Ah, kwa hiyo unamaanisha kwamba sisi kama tukishauza ardhi, tunaweza tukamlipia naye nauli. Wakati tunaenda sisi mjini tukamlipia naye nauli, tukaenda naye akatusaidia kuuza. Ndio maana. Ah, kumbe unakuwa muelewa. Mama. Yeah. Jamani hapa nimewaita kuna mchongo mkubwa tu na mchongo huu ni wa pesa ndefu sana. Sio mnanielewa? Naamini mchongo ukikamilika kila mtu atabadilisha maisha yake. Sasa basi bila kuchelewa. Wewe utakuwa kama mwanakijiji ambaye unamhusia eneo. Na wewe utakuwa kama sekretari wangu. Naamini ile deal ikikamilika maisha yetu yote yatakuwa kwa jinsi ninavyoamini, naamini tutafanikiwa. Usijali. Kazi imeisha. Hilo limeisha. Usiwilo, usijali. Basi, mimi naamini. Ninachowapenda nyie, hamjawahi kuniangusha. Wala hatujawahi kufeli nikifanya kazi na nyinyi. Niliwaambia ni dili kubwa na la kubadilisha maisha yenu. Na niwaambie tu dili hili limekamilika na limeenda vizuri kabisa. Hapo wewe una milioni 9 yako, wewe una milioni 9 yako. Kweli? Mimi ninachowaambia hii ni huu ni mchongo sio mchongoma. Hapa kinachotakiwa twende town kwa ajili ya kubadilisha ile jiwe. Na badala ya hapo kila mtu nimkabidhi pesa yake, maisha sasa yameanza kubadilika. Sio umeelewa? Nadhani hatuna muda kuchelewa. Tunakwenda. Jamani, huwa na enjoy sana kufanya kazi. Na enjoy maana mnakuwa mnafanya kazi kwa serious. Haya ndio maisha yanayotakiwa. Tunafanya kitu ambacho kina raha. Yaani mbele unaona kabisa mafanikio yapo. Wewe. Amna, unajua hapa mjini bwana kuna mambo mengi. Na pia mama. Wala sio muda kujilaumu na kulaumu sasa hivi. Kwa sababu kama ni makosa tayari umeshayafanya. Tayari umeshakosea. Ni kama maji ukishayamwaga haiwezi kuzoleka. Japokuwa mama mimi nilikwambia wewe ukaniona mimi mbishi. Ukaniona kinganganizi. Ukaniona na kuingilia kwenye maamuzi yako ya kiutu uzima. Imefikia hatua mama mpaka ananiambia mimi bora ongeza mkungu wa ndizi kule kunizaa mimi mama. Lakini nilikuwa nakupenda, mimi nilijua. Wewe mama yule mtu haumjui, umemwona tu. Siku ya kwanza ya pili, ushaanza kumpa pesa. Mama ulikosea sana. Sana. Mwanangu naomba tu unisamehe mwanangu. Wote ni ubishi wangu. Ningekusikiliza tangu awali hayo yasingetokea. Mama, kibaya zaidi ni kwamba sasa hivi
tumebaki tunaelea tu angani. Mashamba umeuza, viwanja vyote umeuza mama. Lakini urithi pekee alikuwa ametuachia marehemu baba yangu mimi, ilikuwa ni ile hazina yetu mama. Ndio kitu pekee ambacho sisi tunajivunia nacho kwamba kingetutoa kwenye haya maisha. Lakini mama, na ile hazina umeichukua, umempa. Umempatia mama. Ona sasa. Unafikiri tutaishije sasa hivi? Aya. Nacho ni uma zaidi mwanangu. Babako. Mimi ndo nilimuua. Mama. Wewe. Anangu mimi mkosefu kwako. Ndio nilimuua babako sababu ya mali. Mimi wangu niambie, nani umeniita? Mimi kuita hapa mke wangu bwana. Kama unavyoona hali ya maisha yetu ishakuwa magumu. Ule mgodi wetu sisi hautoi kabisa. Tumeweka kambi kule kama unavyofahamu mwaka na nusu. Mimi na imani wale waliotupimia kusema hapa kuna madini walikuwa wapo sawa. Vipimo vyao nadhani vilikuwa fake. Maana kuna mtoto juzi kapata kidini tu kidogo na tushachimba mwaka na nusu mpaka sasa hivi hali yetu kama unavyoiona. Kwa hiyo sasa mimi na rafiki yangu nimeongea naye, anaitwa Kipendo. Wana mgodi Morogoro, Matombo kwa chini. Ule mgodi kwao unatoa. Maisha yake mazuri mke wangu. Ana gari, ana nyumba kajenga ghorofa mjini. Wewe usiniambie. Ni kweli kabisa. Kwao nimeongea naye kwenye simu. Nilipozungumza naye akasema kama vipi niende kwenye mgodi wao. Kwao nimekuita hapa mke wangu uniombe. Huu ni mguu wa kutoka. Kesho asubuhi safari Morogoro. Kwa hilo mume wangu. Siwezi kupinga hata kidogo. Kwa sababu maisha yetu ndo kama hivi unavyoyaona. Pia tuna mtoto wetu. Ndio. Unafikiri tunaishi vipi? Hapo mimi cha msingi ninachokiona, nitakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Akubariki, uende salama, kienda kwa ufanikiwe. Ukisharudi, tubadilishe maisha. Maana maisha nimeshayachoka kila siku. Usichoke. Hapana. Waenga wanasema kwamba ukiona shida inaendelea, neema ipo karibu. Wewe niruhusu tu mke wangu mimi niende kule. Nikaweke kambi kule. Mimi na imani kama umeniombea na mimi nishafanya ibada zangu sana nane za usiku. Mimi na imani tutafanikiwa. Na hapa natoka hapa naenda kumwaga mjomba. Nishaenda kumwaga mjomba hapa nakuja na kula, uniandalie na nguo zangu kabisa. Asumaki saa 12 hapa natoka asubuhi inabidi tuwae. Sasa unajua mtu mwenye hela lazima mimi wahi kufika yeye asinisubirie mimi tena mke wangu. Basi sawa Miro yangu, yani iko safi. Basi haya mimi ngoja kamwage mjomba kwanza. Haya. Usipomwaga ananongwa yule. Sawa. Sawa mume wangu. Haya. Haya na mimi yangu kwa dai. Sawa ngoja kuendelea chakula. Ehe mke wangu. Bwana mguu uliotoka Mungu kaombea. Bwana inshallah Mwenyezi Mungu kajalia. Dua uliyoniombea mke wangu nadhani uliombea dua nzuri. Nilifanya dua kwa Loi? Moja. Eh. Tuachane na yote. Mke wangu nimefika mgodini na yule rafiki yangu. Inshallah tumehangaika kilichopatikana kimepatikana. Una hazina nimerudi nayo hapa mke wangu. Hii ndo hazina nilorudi nayo. Nikuonyeshe mke wangu. Shona mke wangu tulia usiwe na mapepo mke wangu. Dua Mungu katujalia. Kasiamini mume wangu. Sasa mke wangu, haya mke wangu ni madini. Na madini haya ya pesa nyingi, yana thamani ya milioni 500. Wewe. Mume wangu kweli? Sasa mke wangu basi. Kuishi kwenye hiki kibanda hata mbwa akikojolea ndani anawachungulia yamekuisha. Ni kweli mume wangu, wala siamini yake mwana tume siamini. Na sisi tunaenda kuishi Dar es Salaam. Biashara kimzakimzana na ngedere, usiku sauti za komba kwa zimekuisha. Inshallah. Sasa mke wangu ninachokuomba, asubuhi ikifika, niandalie ile nguo yangu nzuri. Naenda Dar es Salaam kuuza haya madini. Nikishauza haya madini, narudi nachukua familia yangu tunaenda kuishi Dar es Salaam. Biashara kuishi kijijini, bye bye. Mume wangu nimekuelewa, lakini subiri nikwambie. Kesho asubuhi tunaondoka wote.
tunaenda da. Tukishafika da unauza, tukishamaliza hata unike na huku. Hivyo una akili timamu kweli? Wewe mwanamke una akili wewe? Ya twende mjini tukauze wote. Sababu nini tukauze wote? Mume wangu, mimi najua pesa ni ibilisi. Ukishapata pesa unapata wanawake wengine tena kwa mimi utanisahau na mtoto wako tunapata shida kijijini. Kwa nini tusiende wote mume wangu lakini? Mimi nibadilike. Nibadilike kivipi? Niwe nyoka au niwe kama kinyonga nikirudi nirudi na rangi tofauti. Nibadilike nini? Mume wangu, pesa mimi najua. Pesa ibilisi siku zote. Unaweza kupata pesa zako huko, unaenda kupata wanawake wengine afisi unatuacha na mwanao tunateseka. Wewe kelele wewe. Nikapata wanawake wengine wapi? Ina maana kama mimi ningeamua kuuza huko nisingerudi, wewe ungejua. Ndio maana nakwambia mke wangu niandalie nguo, asubuhi naenda kuuza madini Dar es Salaam, narudi na kuchukua, tunaenda kuishi Dar es Salaam, tatizo lipo wapi? Na maana mimi ningekuwa natamani ningeuza huko juu kwa juu na hata huko nisingerudi. Na maana mpaka narudi huku na upendo na wewe. Mbona unakosa adabu? Yeye tumevumiliana mwishoni ndio nataka kuharibu mambo. Mimi kesho naenda mjini kufanya biashara, nitawafuata wao, tabaki hapo. Usinete mambo ya kipuuzi bibi. Hiyo ndo amri ya mwanamume. Full stop. Taona sasa. Bada kunionesha mali nikamua nimuue mwanangu. Mama, uko serious? Wewe ah.